azimio. Inawezekana mpate matibabu. Inawezekana njaa tupige marufuku. Inawezekana vijana wapate ajira. Mambo yote inawezekana tukiwa tumeongozwa na kiongozi ambaye amekomaa, ambaye amepigania haki za kila Mkenya miaka yake yote, tukiwa tumeongozwa na Baba the Fifth, Raila Amolo Odinga. Sisi tumekuja kumuomba mujiunge nasi, na hata wale bado wana ngojea mualete karibu. Safari hii farasi ni moja, ni farasi la Azimio likiongozwa na kinara wetu Raila Amolo Odinga. Mukiona mama nyuma yake, huyu ni mama wa vijana wote. Vijana muelewe, shida zenu hatuwezi tukasahau. Wamama muelewe, huyu ni mama kama nyinyi. Shida zenu hatutasahau. Wazee muelewe, sisi ndio tunamchunga. Kwa hivyo nikiwa hapo na baba iko hapo, shida zenu hatuwezi sahau. Kwa kikapu ya baba iko haki ya kila Mkenya. Tumekubaliana hivyo. Na hii ni azimio la umoja, kuunganisha Wakenya bila ukabila. Tutapambana na ufisadi mpate haki yenu, na naambia wale wote wanajua ni wahusika, hata wao tutawachunga kisheria. Hakuna mtu ataonewa. Sheria itakuwa ni sawa, iwe ni ndugu yangu, iwe ni ndugu yako. Tumesikizana? Ebu tuone kura za baba. Asanteni sana. Ya kumalizia tu ni kukukumbusha, siku ya kura tafuta blue ya Azimio. Tumesikizana? Na picha ya baba, mara moja weka kura hapo. Safari yetu iwe imefupishwa. Sasa hii ni safari kirasmi tukiwa candidates, na ni safari ya miezi ngapi? Miezi mbili. Zote tutaingia kutafuta kura na kuziweka kwa kikapu ya baba. Tukikubaliana hivyo, maisha yetu itabadilika, Kenya yetu itabadilika. Asanteni sana, mbarikiwe.